Peter Cameron Scott. Amina engineering course, na miaka miongweli neli. Ndiyo kukuma the professional engineer. Peter Cameron Scott. Mwonga mwa kwa mbili wa Africa Inland Church. Atu mitu ni Africa Inland Mission. Ila ni mwa mbili igi. Mwokaba Mombasa kuya ngali. Mwoki na ngalawa na ilatu ita meli kuko wiki abau. Na baba etie, ma vika Mombasa ni mekali ya matuku nea tatu meli ya digest. Na mwoma andi wa Afrika nzima umali jendino indiri ya pati ya Kenya. Mwoma Mombasa, mena timu ya andu ya la nye mwoma tongweza nungu wa namuwa asabu na nakukwede yo. Ma vikiwa anza uwi, gisika na yekina wa mwiyo mwena chuma ile. Na mwokabo, hey young man, amele yobo. Na mwoki ya nwabudu leana, na langu matuwa Mombasa nike na mambo usama kuhiliata. Moko maliria meli watandu makuka kuduimia ni hili hata nelama adokiwe na akamba miasea akamba maleo kuyikite mkua aume lakini akame kuyikite obambe kaseku na baake nukagu ya kamuseleke baake timba na baame aka lakini aume meko la chakenu baana maidi mea mabula ukusu wo ibinale yume weta mambe lilia wea. Nainanda Peter Cameron is caught you la to Tiawakio Mundi and we are in great numbers. In Africa, ye Kenya, ye Uganda, ye Tanzania, na ye Kundu, Ungeleza, AM, Interior wa Kilabando, or na China, ni Meku, na Kilabando, I would think Reverend Joyce Mujua everywhere. Mwana kiosu, abililia mwana ke. Na luka ku Kenya, aina miaka, meongweli, I would think was city 28, around that. Na nadu kuma, ebina yasa. O kie wama sabo, na nuwa vikie kangundo, edhi ya mutumia weta wa kikubi wangodo. Kikubi wangodo, aina yue jimeongwe datu. Na mutaji obo, sini ya chief atangiwa. Na choka nzawi, achoka nzawi, achoka nzawi. Na indana ekale. Ona andavi za batu 1 years. Nundu yoeba aneti, adile vianzi wake kuya. Lakini within a short time, gaiya ni wanu uthuku miwaki. Very short. Uthuku miwaki yake tapetu kena. Lakini quality. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa plani malaria. Hai, na yetu wabaanza uwe. Abulikake katu wao wawu. Ngai alipe kwete kwete laga jai niku kwange langa ni kendo mezi family lakini ngai dalila si utondo dalila si bwana asifiwe atabani kumuona ngai totala amedemba yaitu kia ngai ni kuja miaka jana lakini ngai tatala miaka sio yanokuitia atalite binde budu la kuikala kanowe nene.